tunataka tuseme kama tuko kwa Nzoia. Zamani kulikuwa na rais anaitwa Jomo Kenyatta. Na Jomo Kenyatta kuna saa zingine alikuwa anatisha watu sana. Anasema wewe ukileta nyoko nyoko utasiagwa kama unga. Hiyo ilikuwa Kenyatta ndio alikuwa anasema hivyo. Na baadaye Rais Moi pia akatawala hizo miaka yote. Na yeye pia alikuwa anatisha watu sana. Ya kwamba ukilete siasa za kuleta multi-party utafungwa, utawekwa ndani. Sasa tunataka kuelezea Rais Ruto. Hii mambo ya kutisha watu haina maana kidogo, hata kidogo. Kama kuna shida tupate suluhu, tutatue. Kama Wakenya wanalia kwamba bei ya bidhaa zimeenda juu, suluhu si rungu. Si ni wakina mama ndio wanalia sana, si Raila Odinga ndio. Kama ni rais ambao ni mcha Mungu asikie mlio ndio ya wananchi. Naumia wananchi ndio wanaumia. Na wanasema bidhaa ziende nini? Si Raila Odinga. Na umeona kila sehemu katika hii Kenya yetu, mpaka Eldoret, mpaka sijui Bometu, mpaka kule Nyeri, watu waliandamana. Na wakati huu watu wameandamana bila Raila kutoka nje. Eh, kwa sababu wamesema ya kwamba hawezi kukaa na watoto wanakufa na njaa. Na bidhaa zinaenda juu. Biashara iko chini. Sasa yeye akubali ya kwamba suluhu si kutuma polisi, suluhu si kupiga watu, suluhu si kuweka watu kwa jela. Kwa sababu hiyo Raila amewekwa ndani miaka 9, Jaramogi aliweka ndani, Kenyatta aliweka ndani, hata mimi nishawekwa ndani.